So let me tell you one thing. What do you look for in a phone? When you're buying a phone, number one, you need to understand the speed of the processor, the storage, and the battery capacity. When you go to the Lenovo A6000, the thing is, it's... Koja kwanza, unajua unaongea haraka haraka. Ongea kizungu ya Mkenya. Ukiambia Mkenya processor, mwambie inaenda haraka haraka. Usimwambie processor. Kuna wengine kama mimi tulimalizia kumbali. Au sio? Sawa.